Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani. Kujeni mkae na hao raia. Come back here. Na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema. Ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi.